wawili wamefariki mjini Malindi walipokuwa wakiogelea baharini hapo jana. Mwili wa kijana mmoja ulipatikana baadaye, lakini wa kijana wa pili bado haujapatikana. Akiongea na wanahabari, mwenyekiti wa ufuo wa Shela Yunus Abud ameeleza kuwa kwa kawaida kuna mawimbi makali baharini mwezi wa Agosti na ni hatari kwa wanaoogelea. Abud amewashauri wakazi wakiwemo wavuvi kuwa macho wakati huu ambapo mawimbi ni makali baharini. Ameongeza kuwa serikali kuu pamoja na ile ya kaunti inafaa kuweka mikakati dhabiti ya kupambana na hali ya dharura baharini. Hussein Mohamed ambaye ni mkazi wa Shela naye amewaomba wazazi kuwa makini na watoto wao wanapofika baharini. Wakashindwa na maji, wakafa maji. Tumejaribu kuwatafuta vijana hao kuanzia jana na mpaka leo tumefanikiwa kumpata mmoja yakiwa amesha kufa. Kwa hivyo ningeomba serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu tushirikiane ili tupate misaada mambo kama haya yakitokea tuweze kuwasaidia ndugu zetu. Wazazi wenzangu, tuwe macho watoto wetu wasende baharini kio, yani kuoga bila dharura yote, yani watoto wanakwenda peke yao, hawana wazazi . Kwa hivyo kuna maafa mengi yametokea sababu ya watoto kwenda kuoga bila wazazi. Kwa hivyo ningependa wazazi tuweke macho, tuwachunga watoto wetu.